Nafikiri changamoto ambayo iko Young Africans kwa sasa ni timu kuanza upya basi. Wachezaji wengi ambao wameingia kwenye kikosi cha kwanza sasa hivi cha Romain Folz ambaye ameonekana na mabadiliko. Wachezaji wengi waliojirudia ni wale wachezaji ambao walikuwa Yanga kwa muda mrefu. Wachezaji ambao wamekuja wageni na wanaanza kwenye mechi nyingi ni wachache. Isipokuwa kilichopo Yanga kwa sasa ni timu imeanza upya, kwa sababu mwalimu aliyekuja ni mwalimu ambaye amekuja na vitu vipya kwenye timu. Inawezekana kabisa ikatokea Gamondi, Sidramovic na Miluda Hamdi walikuwa wanatofautiana kwenye vitu vingi. Hiyo inawezekana. Lakini staili yao ya kucheza licha ya kwamba ilikuwa inatofautiana, uliona timu bado haina mabadiliko makubwa yaliyoifanya timu ionekane imeanza moja. Lakini kwa mwalimu huyu ambaye ameingia Romain Folz kwenye timu, yeye amekuja anataka kuingiza vitu vyake ambavyo anaamini vinaweza kuitengeneza Yanga ikawa bora kuliko alivyoikuta. Sivyo bahati muda haumsubiri Romain Folz. Yuko nje ya muda, kwa maana ya kwamba kadri muda unavyokwenda na mambo yake yanapokuwa hayajakaa sawa, ndivyo ambavyo watu wanaendelea kumdisregard kama kocha mzuri. Jambo ambalo kwangu mimi linakuwa gumu kidogo kuamini kwamba yule sio kocha mzuri. Mimi naamini ni mwalimu mzuri, isipokuwa kaja kwenye kipindi ambacho wachezaji pia wako kwenye nyakati za mabadiliko. Kwa mfano, Bakari Nondo Mwamnyeto hakuwa mchezaji ambaye anaanza mara kwa mara, kwa mfano msimu uliopita. Sasa hivi kwa kwenye mabadiliko, anataka kurudi kwenye kikosi cha kwanza na ameshamuonyesha mwalimu ana uwezo na mwalimu amemwamini Bakari Nondo anacheza. Sasa hivi kuna kipindi ambacho Yanga itamkosa Ibrahim Abdullah Baka. Maana yake Mwamnyeto atatakiwa acheze na Dickson Job. Huo muda wote Mwamnyeto ataaminiwa hapo umetokana na hizi siku chache zilizopita alizoaminiwa na Romain Folz. Hilo la kwanza. Azizi Ndabwile hakuwa mchezaji anayeanza pia mara kwa mara kikosi cha kwanza cha Yanga msimu uliopita, lakini kwa dakika alizopewa tangu msimu umeanza tumemwona ni Azizi Ndabwile ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu, which means sasa yeye ndo amekuwa favorite kwa mwalimu kuliko Musa Bala Conte ambaye watu wengi walimzungumza pengine angeweza kuja kuwa favorite kwenye timu.